aki wasichana mtatuonyesha maneno. So, mimi hata sijamaliza kuongea sana. There's a lady. Mm-hmm. Huh? Alienda pale, wache tu niwasomee venye imeandikwa. A woman gets naked in a club while looking for DJE for a rematch after he allegedly slept with her and left her. Kijana alifanya kazi alafu waka. Aki, and the video here, she's completely naked. Hey, she takes off her clothes. Mpaka natoa ya ndani. Sema mimi bila DJ Easy wezi. DJ E. Rematch. Kijana alilima vizuri. Yani alicultivate. And then the lady's like, eh. What are these though? I'm what, obsessed. What are these? I want it. What are these? What? Hizi ni vitu gani sasa tunafanya? No, DJ E left when he did a good job, but the lady felt like it's not good enough for a one night stand. But for me to expose myself like that, seriously. I want to show you my body. I don't want you to see. But she's gone wild. Alijua vizuri sana DJ E akwata kuhuko. Anaperform. Alapo DJ E akua alimdanganya anafanya kazi. Nani? Alistrip kwa klabi. Aina shida. As long as her message has gone out there. Kai. And now the ladies know DJ E anafanya kazi vizuri. Kumbe anafanya hadi mtu mwingine. Kuna mtu anasema hapa ati hata kwa football rumor chukua. So DJ E please sababisha. Eh, hey, sababisha tu hiyo ndo ano. Rusha hiyo ndo ano tena. Usiogope. Kama alitekeleza vilivyo. She literally stripped naked as in hakuna, the only thing in yakonayo on hand nywele. Hey, but I think as a man I'd probably run away if you did something like that. And akona accent ya watu wa lisa. Nasema mimi siachagu hivyo. Umwambie alichokoza mbaya. You mess with the wrong one. Uniachaje bro. Guy. I'm the one she's insisting on a rematch. As in When did we get here? Hey. Tumeambiwa tutafute lakini na ubaya huo wote. Just my boy, made sure rematch mazee hivi na fujo. Ah. Kupelekwa yani, I was telling her watch. You can literally feed a guy's ego if you ask for rematch that way. Not going public with it, but just nisumbue kidogo, nisumbue kidogo. A little akayangusha mpaka watu wanamfunika. Mbaya wewe. Ajali. Zinini? Ajali. Suti ya Mungu nilizaliwa hivyo. Ni nini unaogopa? Nini hujaona? Nini hujaona hapo? She might be caught for public nudity though. Ashikwe. Yeah, ashikwe kwa nini? Hiyo ni public. DJ atenda bail out. Rematch. Hapo tu kwa. We need lazima sekite. Huyo. Seriously, mimi I'm shocked. My flabbers have gusted all of them. I don't know.